Mazi. Wanadada wamechomekea, akina kaka wamechomekea, watoto wamechomekea. Wana finali wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Mabao ambayo yaliwapa nguvu kabisa. Leo captain Mamnyeto El Capitano ya Dar es Salaam Tanzania. Nungu nungu wamwita siku hizi. Wamali kabumbi meshaanza, asalamu alaikum. Ujambo na karibu sana katika mchezo huu wa ndewa wa soka la Tanzania wenye mji wako katika dimba la Azam Complex ya Mazi Yanga. Areka pasi nzuri kabisa. Shezitu Kapema loko. Anaweka kosu kumtafuta Stefani. Tito Laksi sasa. Tito. Yeye na mpira anamwekea pembeni katika nafasi ile Abbas Abdurrahman. Pasi ya kandanda kule. Anamtafuta ni Shezi.